Ule usemi ule wa mtoto kumzaa mtoto ndio ulikamilika pale. Sasa moja nikamwambia nikuache. Ile kwa mwaka gani? Kwa makadirio per day nakula kama noti ngapi? Mkeka umetiki. Hii ni supermarket. Inaitwa Smart by Hypermarket. Unajua maana neno smart? Origin from Smart by Hypermarket. Acha wewe pumzika tu. Endelea kulala. Hiyo ndo nzuri hiyo mabichi. Yeye kuna mtu ana hela. TV milioni 3. Na hivyo kwa na keo hili. Bwana kuduasha siwezi ngoja kaambia bosi. Tatizo lako mteja tuko umefika hapa mnagomba tu. Haitosaidia. Wewe sema tatizo ningo saidie. Sikiza nikwambie mzee. Jana nilikuja hapa, nikaja kuna pasi nikale mechogoni mieka hapa, usio bwana. Nikamwambia jamaa anaenda kuchukua hela na rudi. Ili nije kuifuata ile pasi lakini nashangana kuja basi hivi nakuta mtu mwingine tofauti alafu pasi yenyewe pia sioni sijaelewa bado. Okay. Wewe huyo jamaa ukimwona unamkumbuka yani alivyolivyo unamjua? Ya nikimwona namkumbuka kwa nini simkumbuke mzee? Nilimkuta hapa kuna janki mmoja hivi kimamba kimamba hivi akana nyama wala nini kana vinyore nyore kivyake vimetumika timuka hivi kama vinyore papaka hivi afu kana design kijino chake hivi kama si kama mtu gani ambaye amepigwa bomu la fumanizi hivi yani. Wewe namjua namjua namjua. Wewe manyale njoo sindo bwana ndio ndio huyo njoo. Ndio huyo mkuta. Anasumbua wateja. Alishangaikana na Mkenya mmoja hapa. Ndugu mteja, unampa mkono nani mzee? Bosi, yani usinyanyuke mabichi. Najua unafanya kazi ngumu sana huko ndani. Wewe pumzika tu hapo. Bosi. Yaani mpaka sasa hivi mimi ushaniwa psychology yani. Labda nikuulize hata ungekuwa wewe. Rais anatembelea wizara zake na kukuta wewe waziri wa mambo ya ndani umelala. Atakufanyaje? Tuliongea nini? Tumejadiliana nini? Nashangaa nakuja nakuta vitu tofauti. Mzigo wangu upo. Pasi. Ya pasi. Sasa kwenye swala pasi ndugu wangu nilikwambia kabisa bwana utazikumbuka ukawa unabisha. Sasa ndio hivyo amekuja wenzako amezichukua. Kwa sababu ana kodi cheki nilikwambia ni bei rahisi. Alafu pia ni bidhaa bora. Walikuja wakakomba zote. Ila tuna hii hapa hii ya nani ya juisi ile na pia tunayo hii ya maji. Nataka pasi yangu mzee. Wewe unajibuji hivyo leo mteja? Sasa unajibu vipi? Yaani ushasahau jinsi ya kumjibu mteja. Hivi unajua kwa nini umerudishwaga kazini hapa? Eh? Una customer care kutosha muongee na mteja leo. Ndugu mteja, ushajikuta unafanya kazi huduma ya wateja wa simu. Ndugu mteja, namba anawapiga ipatikanike eleza mtu aelewe. Mbona ningilia? Kanishtaki nishakutia na ujauzito wewe. Bwana lazima ambazo unazipigaga. Sasa wewe usharudi kazini ushaanza kuleta shida zako. Ndio nazo. Fanya mchakato basi hata apate moja. Taratibu sasa mwambie sasa tumkute nje. So brother, mteja, tukute parking. Usipite kwa cashier utakuwa unaharibu. Huyu akipata kufanyia mchakato kwenye masuala mazima ya kuushwa. Wewe usimkuja na gari? Kule pale. La hivyo hivyo. Tunakuja. Wewe umetoka wapi na watu? Ukienda kwa keshia utaharibu. Ataharibu nini? Umetoka wapi na watu? Huyu mtu wa Tanga huyu. Muone kile kichwa chake kimekata kwa bakalashe kavulia kwenye gari. Kichwa cha mbese. Endelea kusema wewe umetoka na wapi na hizi bidhaa unajua zinaitafuja hizi? Mimi nishaletwa barabarani Masai hapa. Alikuwa anataka kile cha kupulizia tu. Alafu kikao kimeuzwa. Ile feni. Sema na wewe na pambana. Kipala? Kipala?
Kipala pasi hiyo kipala. Kipala umekubali vizuri kabisa, umesema unayo umepiga. Kipala utani kodi teki kipala. Sema na mimi yani. Ah, atamwacha tu. Bosi bosi ona ona yani bosi. Usijali vipi nikuletee mto. Eh? Labda kitanda. Vipi shuka? Yani sikiza bosi nikwambie kitu unaona? Yani sisi hapa wote binadamu unaona? Yani wewe niambie tu unanikata shilingi ngapi yani mimi fresh tu yani mimi fresh. Hapana sikukati mabichi. Kwa nini kipi kinachokutoshaga? Eh mimi hapa yani mimi nikishakulaga tu nalala. Ah. Kwa hiyo hapo ushashiba hapo. Umelala. Basi 1050 mabichi.